Nakumbuka tulikutana mwaka 2008 na tulikuwa India masomoni. Ndio tarehe 28 mwezi wa 8. Hivi kweli tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2008. Tarehe 27. 27. 28, 29, 29. Ilikuwa tulikutana kwenye kikao fulani cha Watanzania. Ndio hapo tuka, you know, ile attraction ikatokea hapo. Then baadaye tukaenda sehemu nyingine hivi, tukaanza kujuana, tukaongea. Tukaenda kwenye movie, tukaanza kuongea. Then baadaye hivyo hivyo nikawa naenda kwao, nasalimiana na nini. Mara kwanza tukujuana kama yeye ni msanii wa muziki, mimi producer. Baadaye kwenye kuendelea na mapenzi yetu na nini, ndio baadaye tukajua nani anafanya hiki na nani anafanya hiki. Yeah. Of course, kama producer alafu unakutana na mtu pia ambaye yuko kwenye hiyo sehemu ya muziki na inatokea ni mpenzi wako. Of course unajisikia furaha. Kwa nini unajisikia furaha? Tukawa tunafanya vitu, tunaimba imba wote na nini. Tukawa tunapanga kwamba tukirudi labda Tanzania tutakuwa tunafanya nyimbo pamoja. Ni hivyo, unajua love ikikolea mwanzo. Kwa dadangu actually, kwenye nyumba ya dadangu. So tukawa tunaangalia movies and stuff. Na Rindo akaniambia I love you. Unajua mimi nilisema hivyo. I love you. Mimi nilikuwa nimezoea, unajua watu wakikutana wapenzi au nini wanaandikiana labda message nini, mtu hawezi tu akaja moja kwa moja kukwambia you know I love you. Unaona, kwanza nilicheka nikaona kwamba it's funny, lakini ilikuwa very genuine and real. Unajua watu wengi sio watu wengi wanaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa kweli sikujisikia vizuri. Mimi kwenye background yangu ilikuwa nilipotoka, sikujisikia vizuri kujua kwamba Narel ni producer. Kwa background yangu ilikuwa nimetoka, nilikuwa nimekutana na maproducer wengi. Kila nikijaribu kufanya kazi, maproducer wengi walikuwa wanajaribu kufanya vitu fulani ambapo sio amazing. Kwa wasichana. Kwa wanajaribu ku approach kimambo mengine. Kwa mimi nikawa nasema, actually nyimbo yangu kwanza mimi nilibidi nimtume rafiki yangu studio aende akatengeneze beat. Nilikusanya hela nikampremisha melody, akaenda akatengeneza ndo akaniletea CD shuleni. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka, sitaki tena kukutana na maproducer. Nikasema sitakaa hata siku moja mimi. Ni yani nilikuwa siwapendi. Kwa hiyo nilipata shock kweli nilipokuja kujua na Rene producer, na nikajua labda sio producer. Sio producer serious, ni producer tu fulani hivi. Najua sikuchukulia serious sana, kumbe alikuwa ni producer serious. So amazing. Labda Mungu alitaka kunionyesha kwamba sio kila producer ni mtu mbaya. Yeah. Ni vitu vingi ambavyo mimi napendelea kutoka kwa Ika. Cha kwanza ni mchapa kazi. Na really ni mtu ambaye yuko creative sana. Pia ameni motivate sana katika mambo yangu, career yangu. Vitu ninavyofanya anakuwa supportive. Ni mtu pia ambaye ana ushauri mzuri sana. Mara nyingi unakuta mimi ningekuwa nimeshakosea vitu vingi sana, lakini kwa ajili ya ushauri wake anaona mbele sana, yeye anaona vitu vingi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinanisaidia. Vile vile ni mvumilivu kwenye sometimes, of course si ni binadamu, sometimes tunagombana. Hatuwezi kusema kugombana, of course many times tunagombana, lakini most time anakuwa anaelewa na ile situation, baadaye then tunarudi vile vile, we move on. Kwa hiyo napendelea vitu vingi, naweza nikavitaja hapa vingi, lakini hivyo ni vikubwa ambavyo napendelea sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo napenda kutoka kwa Narel. Romantic. Na vile vile Aika ni caring person, anajali sana. Napochoka nikiwa nafanya kazi anajali, unakuta hata mimi mwenyewe sijali. Unajua mimi sijipendi kushinda yeye anavyonipenda mimi. Kwa hiyo unakuta sometimes anambia acha hiyo kazi na nini, pumzika, fanya hiki. Kwa hiyo yeah. And ndio kitu ambacho kinanifanya mpaka leo niwe naye, because he's there for me mara nyingi,
anapenda kweli, yani uko very genuine na ni mkweli. Yani akikueleza kitu fulani ni kweli amefanya. Kwa hiyo hata kama ni kosa kubwa akifanya, anakueleza kwamba nimekosea kitu fulani na unajua tunajua jinsi ya kusolve. So I think ni kitu ambacho napenda sana kutoka wana. Kitu ninachotaka kumwambia special ni kwamba aendelee kuwa yeye. Safari bado ni ndefu sana, na pia nataka tu kumwambia kwamba huu sio mwezi tu wapenda nao. Kwetu sisi ni tunabidi tuendelee kupendana mwaka miaka yote. Na pia napenda tu kumkumbusha kwamba cha muhimu ni tuendelee kumshukuru Mungu na kukumbushana tulipotoka na tunapoendelea, kuendelea kuwa vumilivu, na ndio hicho ninachopenda kumwambia. Au uliko na lingine? Tuombe Mungu. na mimi pia ningependa kukwambia kwamba tusichoke, dunia hii ina mambo mengi. Na let's fight together. Tuendelee kupendana, pia tumuombe Mungu. Tuendelee kuwa washikaji.